Kulikuwa na thoguo moja. Na hiyo thoguo moja alikuwa ni moito tu, ulikuwa unakaa nyumbani na thei yake na miito yao. Na hiyo thei alikuwa na bengo na ribo. Ng'ombe ni bengo. Bengo ni ng'ombe. Ng'ombe na mbũri. Ndiye. Sasa hiyo thoguo akavendana na nduthi moja. Sasa wakati walivendana na hiyo thoguo yake alikuwa na tuthei ingine redi yake. Hiyo dozi kwenye ito kireji. Havana. Sasa. Najiangalizia mahogo. Ndiye. Hiyo tudozi, hiyo tuthei ingine, moja anaitwa Muragoro. Muragori. Havana, Muragoro. Na hiyo thoguo alikuwa anaitwa Gatimu. Gatimu. Ndiye. Sasa ile thoguo, ile kadozi, wakaendelea na wakiwa Fred mpaka mara ya mwisho kakeaga hili. Kakeaga hili. Sasa wakati kaligia ndiye wakati kaligiaga hili. Thoguo wakiuna hili. Ndiye. Sasa wakaenda. Tuthei wakakutana. Thei wa ile kadothi wakakutana na tuthei ingine na tuma hawa tuthei kiama. Na mwabia nahiti wewe wende kwa ile wa Gatimu umwabie amevuja buri yango kuguru. Na dada, mimi nataka tukutane ademe kila kedo kama hiyo Gatimu anajua hii buri yangu. Na hiyo buri yangu tunakutana siku fulani ndio twende atueleze namna gani yeye anataka. Dada naye thoguo wei wa hii moito akaambia mwito yake. Wewe utavanya hivi. Wakati tutakutana wewe Gatimu uge doe mwile tuwacho. Nae mwona kolone juwe ni ukanjaririria. Wamine. Uge Gatimu doe mwile tuwacho. Doe mwile tuwacho. Sana. Iko hiyo ikavika. Gatimu akaitwa. Akauliwa na wasu. Wewe Gatimu ni wewe mwiletu huyo? Gatimu akiwa. Ni ndi moe. Sei akaruka akadhema. Wewe Gatimu twale kanine na auga ndo wewe mwiletu huyo. Na leo ni auga ni wewe mwiletu huyo. Leo kuma hau. Nie mbori chi yakwa na ngombe ngachi twala omukarara. Nie ngombe chi yakwa na mbori tingithia na mundu. Nie ndige. Nie ngochi twala omukarara ngochi endia. Na ndingetekera kuhinyererio ni ukoro na hinyererio ni mundu. Wangu mbori chiakwa, kachituwa lao mkarara. Na leo unye mutuwekete ya nduwale mimu no. Na leo uwe Muragoro tulareka ni uko jaririria. Dona jaririria. Na leo uwe nago kilo kilile. Gatimu atindi ya kehijiririo ni ya huli ya. Gatimu atindi ya mutu ulewe kasigo. Ndiye. Tala, judo walikuwa na Gatimu, hata Gatimu walikuwa na Gatimu. Wote walikuwa ni wadwe ya Gatimu. Tala, akathema, ile muweze. Tala, lewe wewe Gatimu mone na moro wanyo kwa mona moro wanyo kwa tindaga o town ya kenywa thigara na kama ituguo matindaga okura na Muragoro kahwa ine mageka nyonyo na dinge mona da mahuhera kihuni magakungume ya kou kahwa ine atu mageka ke matindaga kou kahwa ine mageka nyonyo mare na Muragoro na da mahue na da matindaga kahwa ine mageka nyonyo na da mahuhera kihuni magakungumerera. Leo koko tule mundu unjiguaga. Leo mundu uria unjiguaga guko. No angu ino we unjiguaga guko. Leo nie na inywe tutire amwerenge. Tondu leo ngombe chia kwa doke de chihore chio na mburi o mukarara nga chia thie. Na kama ituguo mathio na ko matindaga na Muragoro. Makahwa ine mage kanyonyo. Na hiyo tio tio asigo. Hiyo ni ya ngombe ni tika sigo. Hiyo ni gachigo ata kila kindu. Sasa nie ndingienda mundu uritindaga noona muru wa nyukwa atindaga muiga atindaga taoni ya kenywa thigara na ile Gatimu noona wira waku ni gutindaga guko na ile tu na twari kanira na twari kanira ndo ndongitikira kuigwa uri anda kwira auga ni umuwe riu mweri ingi ni rwa nyarere nie ngombe cia kwa ni
gucitwara omukarara na riu nie na mume munie na mume muthi nyuothe ngoku gutinye mundu ngwenda nginya hau nguo tukinyete riu tondu nie ndingete kina muhinyeririe na hinyeririo ni ukoro riu nginya we ona maituguo ona we inyuothe mume guku muthie na nie ngombe cia kwanjoe ndware omukarara na riu ona cia hitukiire ruwiine rworo niho cianyuire maai na ciarä kia kå nyua maä ngä citwara må karara rä u niä ndikwenda ndeto cia må ndå nginya hau å guo na rä u niä nä ndathire rä u athiå må karara